Hey yo, my people on top heading. So, siku ya leo lugha ya Kiswahili inaendelea kuchanja mbuga, inaendelea ku make headline duniani. Upande huu inatokea Afrika, ukiachia mbali wiki iliyopita shirika la kimataifa la UNESCO kuitambua lugha hiyo rasmi na kuipa recognition ya worldwide ama ya siku hadi maalum kabisa duniani ya tarehe 7 mwezi wa 7 wa kila mwaka. Ndio lugha ya Kiswahili itakuwa ikisherekewa duniani kote, yani siku ya kimataifa ya lugha ya Kiswahili. Huku kwetu inakuwa ni siku ya 7/7. So this time around lugha ya Kiswahili imetambulika kutoka upande wa Nigeria na msanii Adekunle Gold AG Baby. Huyo ndio msanii ambaye ameihit na kuifanya lugha ya Kiswahili ipate heshima ghafla. Imekuwa ni gumzo sana mtandaoni. Katika ukurasa wake wa Twitter, jamaa alitangaza ujio wa albamu yake mpya na kuambia mashabiki zake kwamba albamu yake mpya inakuja na hivyo anaomba support. And so alitumia lugha ya Kiswahili. Aliandika hivi: niaje wasee, linki ya albamu yangu mpya ndio hii mazee, chezeni kama nyinyi. Hivyo ndivyo alivyoandika kwa lugha ya Kiswahili na akaachia hapo comment ikamwagika kama zote, watu wakiamini kwamba jamaa, watu hawaamini kwamba jamaa anajua Kiswahili ama vipi, hata kama atakuwa mpata support, lakini kitu kubwa sana kuonyesha support kwenye lugha ya Kiswahili, na hiyo inakuwa ni nguvu sana katika upande wa Afrika ya Mashariki na Kati. This is Top Headings and let's hope for the better.